Ninaitwa Samuel Danantare, ninafanya kazi ya blacksmith. Niko na umri ya 47. Hii kazi nimefanya kwa miaka 10. Nilijifunza tu kutoka kwa baba yangu. Baada baba yangu kuaga kwa dunia na akaniwashia. Kae na kwa wenye wanajua kutengeneza ndio hata uchukue hiyo ujuzi kutoka kwao. Alafu tunaanza kufundishia moto mpaka aiyike. Baada ya kuiyika, tunatoa na kumwaga kwa angolai. Alafu baada ya angolai ndio tunarudisha tena kwa moto. Kukapika ndio ikuje kutengeneza kama unataka bangili, kama unataka ile sekenge ya kina mama ya mguu, kama unataka hata ile kijiko kama ya mboka, unaweza kutengeneza kwa njia hiyo.